Bana mtu anakunyanga strong tea na bana mendo tea. Unajua hata kukwangi usiku. Majuliza kwa nini mtu anapeangwa desertini. Kona kibori tapu. Kata mimi kona yangu. Unajua kwa nini binadamu hawezi kuwa msafi? Chai. Binadamu hawezi kuwa msafi. Na hata kionga hawezi kuwa msafi. Unajua kwa nini? Tauli inatoanga wapi chafu kama binadamu anakuanga ameoga anakuwa msafi. It is true. Anaongea ukweli. Allah. Unaona sasa? Binadamu hawezi kuwa msafi. Hata umuoshe, hata umfanyie nini? Lazima tu atakuwa na uchafu. Kupeta. Kwa hiyo inamaanisha hata tukiweka uchafu tutaanza kutayeje. Sitawe ile uchafuka. Inachafu yango na nini? Oh my god. What? What did you say? Number there. Ndio ni kweli. Lakini kingine. Unajua kwa nini madaktari wanavaanga ile dust coat ya white? Ayeleo. Ile dust coat ya white? Hiyo. Madaktari wa fichangi white. Chai. Wanakuambianga tu kweli. Wanavaanga white ndo. Hawafai kupita white. Umeelewa sasa. Sasa hiyo ni sheria ama? Sheria ama daktari wote ama? Kata hiyo story. Alright.